Ukiwa una maono makubwa usikae katikati ya watu wasio na maono. Hii ni kwa usalama wa maono yako. Nyingine ikaanguka kwenye miba. Kilichotokea, ile miba ikaisonga ile mbegu. Alafu ilipoisonga haikuzaa. Kama una maono, usikae katikati ya watu wasio na maono. Kwa sababu watu wasio na maono watayasonga maono yako ili yasizae. Kama una mawazo makubwa, usikae katikati ya watu wasio na mawazo makubwa. Kwa sababu fikra zao ndogo na mawazo yao madogo watayasonga mawazo yako. Alafu mawazo yako yatauawa. Mawazo yako hayatakuwa kitu halisi. Mawazo yako yatakufa. Yesu alikuwa anatolea mfano wa mpanzi na jinsi alivyokuwa anapanda mbegu na maeneo mbalimbali ambako mbegu njema ilienda kuangukia. Ilikuwa ni mbegu njema, mbegu inayofaa, mbegu ya kuzaa 100, 60 na 30. Mbegu ile ambayo haikuzaa kwenye miba ndio mbegu ile ile iliyoenda kuzaa kwenye udongo mzuri. Kwa nini ilizaa kwenye udongo mzuri? Ikaleta matokeo mazuri. Mawazo ya mtu huyu kwa sababu yalikuwa kwenye eneo sahihi, kwa watu sahihi, kwa jamii ya watu sahihi, yakafanikiwa kuwa kitu halisi. Alikuwa ana mawazo ya kufanya maendeleo makubwa kwa sababu mawazo yake yalizungukwa na watu sahihi. Watu sahihi wakayasapoti mawazo yake. Mawazo yake yakasapotiwa kwa sababu mawazo yalikutana na watu sahihi. Kwa hiyo yaliposapotiwa yakatoka kuwa mawazo yakawa kitu halisi. Kama alikuwa ana mawazo ya kufungua biashara kubwa, yale mawazo yalipokutana na watu sahihi, watu sahihi wakayasapoti yale mawazo, biashara kubwa ikatokea. Mbegu njema ilipoenda ikaanguka kwenye miba, Biblia inasema ile miba ikamea, then ikaisonga ile mbegu, ikafa. Haikuwa na uwezo wa kuzaa. Kwa sababu miba huwa haisapoti mbegu njema. Mbegu njema ilipoanguka kwenye udongo mzuri ikazaa. Mbegu njema ilipoanguka kwenye miba haikuzaa. Mawazo yako ni mbegu njema kweli kweli. Mawazo yako yatakubeba wewe, yatabeba familia yako, yatabeba ukoo wako na yatabeba taifa lako. Lakini mawazo yako yalipo ndio shida inapoanzia. Fikra zako zilipo ndio shida inapoanzia. Elimu yako ilipo ndio shida inapoanzia. Tuna wasomi wengi katika taifa hili, wengine wameishia kwenye ulevi. Tuna wasomi wengi kwenye taifa hili, wengine wameishia kwenye uzinzi. Wengine ni makahaba, wanajiuza. Akikuambia elimu yake mpaka unashangaa, unasema taifa linatafuta watu kama ninyi. Taifa linatafuta vijana kama ninyi. Taifa linahitaji mabinti kama ninyi. Taifa linahitaji watu wenye elimu kama ya kwako. Inakuwaje wewe una elimu hiyo na ukawa na kazi hii na ukawa na maisha haya? Elimu ilienda kuanguka kwenye miba. Miba ikaisonga ile elimu. Ilitakiwa Isaya haikuzaa, ikafa. Ikiwa una mawazo makubwa, usikae katikati ya watu wasio na mawazo makubwa kwa usalama wa mawazo yako. Future yako inahitaji usalama. Mawazo yako yanahitaji usalama. Hatima yako inahitaji usalama. Yesu akasemaje kwa habari ya mtu asiye na maono? Anasema anafanya kila kitu. Mtu asiye na maono hawezi kujizuia, anafanya kila kitu. Mtu mwenye maono anajizuia, hafanyi kila kitu. Mtu mwenye maono anachagua mpaka marafiki. Yuko very selective mtu mwenye maono. Mtu mwenye future
yuko very selective mahali pa kuabudu, anachagua mahali marafiki zake, anachagua mahali pa kulala, anachagua mahali pa kula, anakula. Inawezekana hana pesa ya kwenda kula chakula kwenye hoteli nzuri, lakini atamtafuta mama ntilie ambaye anatengeneza chakula vizuri, sio wale mama ntilie wengine wale ambao maji anayonawa anaweza akaongeza kwenye mboga, maji anayonawa ndo mchuzi wenyewe, maji anayonawa hajari usafi, hajari afya za watu. Mtu mwenye maono na maisha yake, mtu anayejua anakokwenda, hali kwa kila mama ntilie, atatafuta mama ntilie ambaye anatunza heshima za watu, afya za watu. Na mama ntilie yeyote mwenye maono ya kuwa na hoteli kubwa, anatunza usafi. Haijalishi saa hiyo ni mama ntilie, kwenye imani yake ile ni hoteli. Kwa hiyo utaenda kwa mama ntilie, lakini utakutana na principles za hotelini. Kwa nini? Yule mama ntilie haoni kile kibanda chake ni cha mama ntilie, anaona ile ni hoteli. Lakini ni hoteli ambayo imeanza kama mama ntilie. Unamkumbuka kuku? Kuku ili awe ana mayai 20, anataga moja, anaanza kuliatamia hilo moja. Anakomaa nalo moja mpaka linapatikana la pili. Anakomaa nalo la pili mpaka linapatikana la tatu, mpaka 20. Yakishatimia anayoyataka ya maono yake ndo anaanza kuyatamia. Haleluya. Siku anaanza kuatamia mayai anakuwa mkali kuliko mwanzoni. Kwa nini? Kwa sababu maono yake yanahitaji awe mkali. Kwa sababu kuna maadui wa mayai yake, anawajua. Anamjua anayemfuga ni adui wa mayai yake. Ni adui wa maono yake. Ni adui wa hatima yake. Kuku yuko tayari apotee mtaani siku 20 ngapi? 21. Asiende kwa mama Roda kupalua mtama, asikutane na wenzake. Kwa nini? Ana vision. Kwa hiyo anajitenga na wenzake akaatamie mayai yake. Kwa hiyo kuku wenzake wanaweza wakamtafuta mtaani wasimuone. Siku wanakuja kukutana naye, hayuko peke yake, ana msafara wa vifaranga. Kwa hiyo wanapomuuliza ulikuwa wapi, anawaambia nilikuwa ninashughulikia hatima yangu, nilikuwa ninashughulikia maono yangu, nilikuwa ninapambania maono yangu. Mtu mwenye maono huwa anajitenga na watu ambao hawaendani na maono yake. Inawezekana maono yako yamekufa. Inawezekana mipango yako mingi imekufa. Inawezekana malengo yako mengi yamekufa. Inawezekana mawazo yako mengi yalikufa. Kwa nini? Kwa sababu ya jamii ya watu ambao uko nao karibu. Marafiki. Kuna dada mmoja ameshawahi kuota ndoto. Amefungua saluni kubwa, sio kawaida. Anasuka watu pale saluni, anawatengeneza watu pale saluni, ni saluni kubwa. Akaamka kutoka kwenye hiyo ndoto, akaenda kumhadithia rafiki yake, bwana, nimeota ndoto nina bonge la saluni, yani tunapiga kazi zile ambao kwa Kiswahili cha mtaani wanasema za kufa mtu, wanapiga kazi za kufa mtu. Yule mwenzake akasema, mwenye saluni kubwa wewe. Unajua kinachofuata? Hiyo saluni ishakufa kutokana na nani? Na rafiki yake. Rafiki ashaua hiyo maono. Inawezekana ni Mungu amemletea hiyo maono, yameuawa na rafiki. Rafiki alionaye hasapoti maono ya huyu mtu, hasapoti hatima ya huyu mtu. Ni miba ambayo kila jambo jema linalotaka kumea kwa rafiki yake inaisonga. Kuna wazee wapo, na wale wazee kimsingi wamezeeka wakiwa maskini. Usifikiri walipenda kuwa maskini. Marafiki walisapoti sana wa watu kuwa maskini. Kama una urafiki na mzee yote yule, mnaweza mkashare mawazo, mkaongea vizuri, ukamuuliza hata maswali magumu magumu na akakujibu. Muulize, kwa nini mzee mpaka hivi leo? Hujawahi kukutana na neema yoyote ile? Hujawahi kuwa na mawazo makubwa? Unua hata helikopta hapo, hata basikeli ana. Muulize, atakwambia. Atakwambia alikoanguka, wakati mwingine anapajua yaliyomkwamisha, anayajua. Amefikia huo uzee, hakutegemea kufikia huo uzee akiwa na hali hiyo. Lakini kuna jamii ya watu walimzunguka ambao ndio walimrudisha nyuma.
Kuna jamii ya watu walimzunguka hawakuwa sahihi kwake. Kila jambo jema lilokuwa linachipua kwenye mawazo yake, fikra zake, marafiki zake, walikuwa wana hawalisupport lile. Walikuwa kazi yao ni kuliua. Marafiki walikuwa miba katikati ya mbegu njema. Unamkumbuka Mungu na Adamu? Adamu alipochemsha tu kwenye bustani ya Eden, Mungu akamfukuza Adamu. Wewe kufukuza marafiki zako unaogopa? Mvi zinaanza kukukumbusha moja moja kwamba brother unakoelekea, hey, utastaafu kila kitu. Unastaafu kila kitu. Mpaka kukimbia unastaafu, mpaka kutembea kwa spidi unastaafu. Unashangaa unaanza kutembea hivi. Umesha staafu. Hawa staafu tu kule walikoajiriwa, tunastaafu kila mahali. Unastaafu maombi yale ulikuwa baba katika jina la Yesu. Unasikusa, utastaafu. Hizo nguvu za kupiga katika jina la Yesu, mikono inataka iwe hapa, isiwe hapa. Kwa utaanza kupiga mdogo mdogo. Muangalie jirani yako, muambie kabla hujastaafu, huu umeshafikia hatima yako. Mnaniruhusu nifundishe tena kidogo? Sitakula muda wenu. Mti ili ustawi na kuzaa vizuri unahitaji sapoti kutoka kwenye eneo unapopandwa. Mti ili ustawi vizuri na kuzaa vizuri unahitaji sapoti kutoka kwenye eneo unakopandwa. Haijalishi ni mti mzuri kiasi gani, ukiupanda mahali ambako hapa sapoti kuchipua kwake, hapa sapoti makuzi yake mazuri, hapa sapoti kuzaa kwake, hutakuta unazaa huo mti wako kama mti mwingine kule. Kipindi kabisa cha miembe, ukakuta mwembe mwingine hauna kitu. Hivi huwa unajiuliza kwa nini saa hii miembe yote ina maembe, huu mwembe hauna maembe? Au ulishawahi kuuliza ule mwembe, oya mwembe vipi, mbona miembe mwenzako kule ni ina maembe, wewe unafeli wapi? Atakwambia tu, shida ni vitoto vya huu mtaa, yani ni vitoto vya huu mtaa haviniachi, yani nika Haleluya. Si ushawahi kuwa mtoto? Ushawahi kuwa mtoto? Hujawahi kuwa mtoto eh? Okay, sawa. Kama hujawahi kuwa mtoto hutanielewa ninachokwambia. Sawa? Kwa nini wale watu ambao wamepanda miti ya miembe, ikifikia wakati wa maembe kuanza tu kutoa maua, wanazungushia miba? Wanazungushia miba kwenye miembe yao. Wanajua hapa mtaani kuna vivuruge vya miembe. Hivi viembe vikishaanza tu vidogo, kuna vitoto viko hapa. Vitaondoa maembe yote. Sawa? Sio kwamba muembe hauzai, muembe unazaa, lakini ulipo hawasapoti. Matokeo mazuri ya muembe hawasapoti eneo. Kwa hiyo mtu mwenye maono yuko very selective, watu wa Mungu. Inawezekana unaferishwa na jamii ya watu ulionao karibu na utaki kuwaacha. Mungu alimuumba Adamu alipozingua kwenye bustani ya Edeni na akamwacha. Wewe kuna marafiki unajifanya ndio marafiki zako wakufa na kuzikana. Kama una mpango wa kufa, haya. Naona namnaambizana kabisa, yani si tutazikana. Biblia inasemaje? Hatutakufa bali tutaishi. Wewe unatafuta marafiki wa kufa na kuzikana. Una shida, muangalie jirani yako usoni, mwambie hiyo ni tatizo kama matatizo mengine. Achana na marafiki wa kufa na kuzikana nao, waambie mimi sitakufa bali nitaishi. Kuna mwingine huyo mtumishi, ninamshukuru Mungu nimeteuliwa, mimi ni mwenyekiti kwenye chama cha kufa na kuzikana. Hilo nalo ni la kuja kusema ni unamshukuru Mungu, mwenyekiti wa chama cha kufa na kuzikana. Na mtu anasimama, huyu anatafuta vyeo sio kawaida. Anasimama kabisa na anashuhudia. Kwa hiyo unakufa lini? Sisemi hivyo vyama ni vibaya, sawa? Lakini kuna vitu vingine kuwa navyo makini. Havina spirit nzuri ndani yake. Ifuatilia ya wamama moja Mombasa huko.
wanalia, sijui kuna nini, sijui kimetokea ambacho sasa kinaenda kuharibu watoto wao na nini na nini, wako wanalia, wakina mama wameungana, twendeni tukalie pamoja kwenye vyombo vya habari. Haleluya. Unajua kwa nini wanalia pamoja? Wanatengeneza nguvu moja. Akienda akilia mtu binafsi haezi akasikilizwa, wakilia wengi wanasikilizwa wengi. Haleluya. Adam alikosea akafukuzwa. Kwa nini? Eden haikuwa inasupporti tena maisha ya Adam pale ndani. Kwa nini? Eden inamsupporti mtu anayeishi milele, haimsupporti mtu anayekufa. Kwa sababu Adam alishaondolewa kwenye viwango vya kuishi milele, akaletwa kwenye maisha ya kifo, akati pale kuna yale matunda ambayo ukila haufi, unaishi milele. Mungu akamuondoa Adam Eden aende kwenye miti ambayo akiendelea kula kifo kiko pale pale. Sawa? Kuna watu wa kuwaondoa kwenye maisha yako bila kujali umetoka nao wapi. Maadam ni watu ambao hawatapelekea matokeo mazuri kwenye maisha yako. Ni watu ambao hawasapoti kufanikiwa kwako. Hawasapoti mawazo yako. Hawasapoti fikra zako. Shusha chini. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Yona? Walipopeleleza wakajua safari hii haiendi kwa sababu ya Yona, walichomfanya tupia baharini. Walipomtupa baharini, safari ikaendelea, watu wakafika salama. Kwa nini wewe akina Yona wako ambao ni marafiki zako wakufa na kuzikana hutaki kuwatupia baharini? Hatima yako inahitaji watu sahihi. Maisha yako yanahitaji watu sahihi. Kufanikiwa kwako kunahitaji watu sahihi. Achana na ile kuwa mtu wa watu, haikusaidii. Mimi ni mtu wa watu. Haya, endelea kuwa mtu wa watu. Kwenye kila sherehe upo mtu wa watu, si ndio? Yaani ukiosha kuwa mtu wa watu, kila sherehe hautakosa. Una kitu cha kupeleka utachukua hata vijiko vya ndani, wewe si mtu wa watu. Una kitu cha kupeleka utachukua hata masufuria ya ndani, wewe si mtu wa watu. Una kitu cha kupeleka utachukua hata kabati, wewe si mtu wa watu. Mtu wa watu mara nyingi kuna mbele mbele hapo, ukimkuta unamkuta hana kitu. Kwa nini? Mtu wa watu anachukua vitu vya ndani. Haleluya. Haleluya. Siku ukijua wewe ni special, hata sherehe za kwenda utachagua. Tuna hii naenda, hii siendi. Nitasapoti lakini sitaenda. Kwa sababu mfumo wa sherehe ile na maisha yangu vitu viwili tofauti, na hatima yangu vitu viwili tofauti. Hautaenda kila mahali. Kwa nini? Ukishajijua mimi ni special, utaanza kuishi maisha special kabla hujawa special. Ukishajua umti nilioupanda una matunda mazuri, unazaa sana, utaanza kuhudumia vizuri kabla haujaleta matunda. Kwa nini? Umeshajua safari ya umti. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Una mawazo mazuri, lakini unapoyaangushia mawazo yako. Alikuwa na mbegu nzuri akaiangushia kwenye miba. Miba ikaisonga ikafa. Alikuwa na fikra nzuri, alipoziangushia fikra zake, miba ikaisonga ikafa. Watu wa Mungu, Mungu amewakusudia makubwa sana. Jamii ya watu ulionao ndio shida. Umasikini haujatengenezwa na Mungu kwenye maisha yako. Umasikini umetengenezwa na jamii ya watu ulionao. Wewe una mawazo 90, wenzako wana mawazo 2. Hakunaga 2 inayoisaidia 90. Kama uliumbwa uwe mbuyu, sikiliza, unisikilize, unisikilize. Haijalishi mchicha unakimbia kiasi gani. Sawa, wewe ni mbuyu. Mchicha una siku ngapi? Hakuna wakulima wa mchicha hapa. Mchicha una siku 21, wiki 3, si ndio? Utaona tena mchicha. Mbuyu miaka 100,
miaka 200, miaka 300. Ukiukuta mbuyu na mchicha vimemea pamoja, unaweza usielewe kwamba hii ni mbuyu au mchicha. Haleluya. Lakini safari zikianza, unaona baadaye mchicha utategemea mbuyu. Mbuyu utakuwa kimvuli kwa mchicha. Haleluya. Inawezekana wewe ni mbuyu lakini uko katikati ya mchicha.